Watch me watch.
Who say no? Nani anasema pana? Who say no? Ni nani asema ya pana? To the word of God. Kwa neno la Mungu. Enga. Ni nani? Namudaki ni tidukisho. Nani amekata watoto wasisome? Namudaki ni confuse marriage. Nani amekata watoto wako wawe watu? Namudaki ni kidageoni. Nani amekata uishi kwa nyumba? Namudaki. Ni nani aliyekata? Hallelujah. Hallelujah. Kwa watu ndonyo. Neno likiingia. Kupindi mabe. Neno la sawa. Hallelujah. Hallelujah. Ndonyo ndala kimbeli. Kaingia kwa kina Maria. Kwa ni Maria. Na Maria. Na Sarapo. Na Sara amekufa. Mimi yako kuji. Watu wa Pomarkino. Kifo cha ghafla. Ndonyo ya pema kwa neno. Watodonyo neno likaingia watodonyo neno likaingia niko ni Mary ni ya Maria naambiwa na puch walimu kunayo uluoki kunayo uluoki umealikwa uluoki umealikwa watodonyo neno limeingia sano sano saa hiyo kata kuti nene lunch hata kama kare kwa lunch nengi meno stop walikuwa stopped no kwerge amen watodonyo neno imeingia kutningwenye most dog jinsi natoka pole pole watodonyo neno imeingia chimboro siku moja haleluya haleluya enam babari apaku tugore marat suruma ikatuja mtambo jokuwa ikasiga wakwea pitugo moyo watu wakaa anuro yesu injili asanga yesu injili natego mwenye nguvu chimboro mado juda sima hano ya juda tokojo kanyeshe mnyuko wa jese alfa alfa omega omega Amekanyaga maji. Uchomo ya mope. Anamekea dhuruba. Hallelujah. Hallelujah. Iwinjo unasikia. Yo Chelsea ya magosimu. Watu wanakata. Yo Chelsea. Watu wa Chelsea. Ni wanateka simu. Ni wanateka simu. Wanmaru wanio kukosemi. Hii yetu ya wepi isemi. Yosemo final. Yes anateza finali. Yosemo final. Yes anateza finali. Kama tekno. Mahali pangumu. Ubroko final sane. Anapiga finali sahi. Final enango. Finali ni nini? Ima jotemga jotanga lika. Kile wali yari mutanga nika. Utabore. Imesini kena. Chiachi opira kanyo kelo mwana. Wama na lete mwana. Chiachi opira nungoni kanyo. Weka tumbira kapanya. Akelo shibuwa mwana ujuna. Aleta sima mwana ujuna. Akelo yesho jana shale. Aleta yesho mnazare. Kilo alfa gomega. Aleta alfa gomega. Iko. Melizo. Iko. Mwiso. Margi kibate. Yavyo ngumu. Hallelujah. Hallelujah. Wacho ne toma nea. Atema niya toma ya komba. Adiyo. Njia anengima mimi ndio hai kido ndio dira mimi ndio haki ugenga madika bora hakuna enda kwa baba mako kama kuma hasipo kupinda kwangu yesho meno hiyo nabe yesema kwa njia haleluya haleluya diko marlo mariko biblia ya mariko wacho ndio nasema ya kwamba nda komoro kulikwe kwa mwanamke remono chiri 10 alitirika damu hika parga leo miaka 12 kutigo kom kama akabeba kiti utero na jotie analekea Kome mabe Piti inaenda Remoto chwira chwira Damu inatoka Utingo tanda Amebeba kitanda
Holy Force. Hallelujah. Mind the force to make. Hallelujah. Holy mighty force. Yes, on Natalie. Yes, on your tie. Aren't we? Yabita. When Mutamachuri. Vita Messina Muma. When Mutamachuka. The Messina Mugana. Tegonica. When you move Yuko. Sabosa Romo. What can you make? No, what to the yellow Kiale? It is a man to be here. I don't know what I'm your son of Puro. I can't find your name on the Fazi. Tomorrow, I don't know. Timor and Ayoba. Look what you can yourself. Look what you say. No, I don't want to know. I guess I don't get a worry. You're such a Nasara. Yes, I'm not a baby. We go out on the air. The Lena Sama Niwa. What the Territory. No, trying to give up. Let us all stand up. Wacha tukasimame. Kila mtu tusimame. Hallelujah. No matter you're saved or not. Ijalisi kama umeokoka ama bado. If you're feeling kama unasikia like we want to pray with us. Tunataka kuomba na sisi. Come close. Wewe kuja karibu. Come close. Come kuja karibu, kuja karibu. The time is going. Sai naenda. Kaini kanyo. Ukiwa pale. Kuni watu wewe kona roka down here. Yamu nimesungunusa sweti nikarudi. And maoda the marachi. Yangu inaenda vipaha. Tenda waku nikikwe. Watota wana mani. Ana nikikwe. Niko na mani. Tunukotumero waku nikikwe. Begu na mama anga wana mani. Ya pewa buruti musigo makumani. Mtoto weta lebeba msikusio yake. Kaini kanyo. Ukiwa hapo. Kuja njonjo. Kuja. Tionge wachi. Kama una jambo. Tikuni nyasaya tunya kalamu. Mwambie Mungu lazima ni mwombe. Biabia mema. Kuja tu mama. Biabia moso onge. Kuja tu pole pole. Biabia. Kuja tu. Ini bariti. Wendi unakungoja. Fear not, the problem is yours. Sida ni yako. Wabiru waka. Tutatoka hapa. Tukikidomu. Usio baki. Nichi umori parachie. Siku moja utawasa nyuma. Biabia. Kuja tu. Mweni jamani konegi. Ukiwa pande hii. Kuloni tie. Kuna nafasi. Kwa winyo. Yeyote anasikia. Nia menja sae. Mimi Mungu. Woyange dalajo kugalo. Mbame mriwa kwa ugalo. Aduaka wachumala digo dalana. Kapoke neno rindi kwangu. Awachoni ya. Nasema ya kwamba. Pao noe. Yewe pao saba. Wai pao Yesu ya nasare. Yewe wanja Yesu mnasare. Wai pao sana ya galili. Wanja waji Yesu ya lili. Tako njumu tuye. Nasare wa mefungwa. Wai pao njumosira. Yuri wanja mbosira.